nilikuja kama wanaume wengine. Kwa hivyo nilikuja nikaanguka huko Mathare. Ndivyo anavyovalia kila siku. Amevalia viatu vya samawati, suti ya samawati, shati ya samawati, mfuko wake wa simu ni wa rangi sawia, usisahau sana kofia aliyovalia. Ndio maisha ya James Mwangi almaarufu kama Chairman. Pia kuja hapa mbele. Mwangi ambaye tulikutana naye katikati mwa jiji la Nairobi, anatueleza kuwa alipenda sana kuwa msafi akiwa mchanga, licha ya kuzaliwa katika familia isiyojiweza. Nilikuwa na shati moja. Kwa hivyo sasa ilikuwa inanibidi nakibia pale Pangani, kuna mtu hapo. Naenda nafua shati yangu, natuuza, narudisha mwili. Kwa hivyo sasa haungejua kama nililala nje niko na shati moja ama nililala ABCD. Kwa sababu kila saa mimi nilikuwa msafi. Na alipopata mshahara wake wa kwanza baada ya kupata ajira alipofika jijini, akiwa na umri wa miaka 12 pekee, akanunua mavazi yaliyowiana na wengi walifurahia walipomuona. Chairman aliacha masomo kutokana na uchochole. Nikaanza kusikia hiyo mlalo inapanda, hiyo mori inapanda, nikawa sasa nafurahia na nikaambia Mungu, nataka unifanye hivyo niwe tofauti na watu wengine, ndio wao wakijua kuna Mungu. Safari ya miaka 25 ambayo kwa sasa imemfanya kuwa mmoja wa watu ambao watu wengi hupenda kutangamana naye. Wakiwemo viongozi, kwani kila anapotembea katikati mwa jiji kila mmoja anamtazama na kutaka kupiga picha naye. Outfit yangu huwa nimepanga for one week. Kwa hivyo sasa kesho najua nitafaa nini. Na kila kitu iko tayari. Mwangi anamiliki zaidi ya viatu 300. Hakutuelezea nambari za suti alizonazo na ambazo ununua nchini na zingine kutoka nje ya nchi. Hazi lazima zikuje zote, hata kama hii utaipata Januari na kiatu ipate June. Ni lazima. Lazima ugoje ifike yote. Ndio sasa iwe complete. Anasema kuwa yeye ununua suti kwa kati ya shilingi 10,000 na 80,000. Kazi iko namna gani? Kando na kuwa mraibu wa suti za rangi sawia, Mwangi amekuwa katika mstari wa mbele kushinikiza serikali kusaidia vijana wasio na ajira kupata ajira. Hivi sasa akiwa mwenyekiti wa kuhamasisha vijana wanaofanya kazi na kampuni ya usafiri ya Umoina. Niliambia vijana tu register, ndio tuwe na sako ya vijana. Angalau vijana watakuwa wakijifunia. Ndio wakipata kama ni pesa, wanaweza shikana kama ni group, wanaenda wanaomba pesa ingine kidogo kwa youth fund. Wanaenda kama ni gari, wanaenda wanachukua, na hiyo gari inawasaidia. Mkewe na wanawe wakifurahia namna anavyovalia, ama kweli kila chombo kwa wimbili. Gatete Njoroge, Nipashe Wikendi.